Baada ya makambe jijini Dar es Salaam, Tanzania, mtawa Tegeta, Injili Family Choir International kutoka Goma, DRC. Mjini Goma, tumeshiriki katika makambi makubwa. Na sasa tumealikwa katika makambi ya mwaka nchini Kenya, jijini Nairobi, pamoja na mwenyekiti makamu wa General Conference. Hivi sasa, tuko ndani ya bus, wote tukiwa na furaha tele ya kwenda kumtangaza Yesu Kristo. Tunazoea kusafiri TZ kwa mikutano ya makambi, na hapa kwetu Kongo tulifanya mikutano ilikuwa hatari kabisa. Yaani tulibarikiwa sana. Hapa na bado tunaendelea kwa kazi ya Mungu. Hapa sasa tunaelekea Kenya, Nairobi. Ni mara yetu ya kwanza, lakini tunafurahi sana na tunamshukuru Mungu, na bado tunaendelea kuchapa kazi ya Mungu. Tuko waimbaji kundi kubwa kabisa, na Mungu aweze kutusaidia, kwa maana inaonekana kuwa safari itakuwa ndefu, lakini kwa uwezo wa Mungu atatufikisha salama. Karibu sana, tunawalika kwa mikutano ya makambi hapo Kenya. Usipange kukosa. Njoo mpendwa mtazamaji, njoo ungana nasi kwa mikutano ya makambi, tubarikiwe wote. Injili Family International. Bye. Kumbuka pia kwamba tunakwenda tukiwa na furaha kama kawaida ya Injili Family, sababu Yesu juu, mimi chini. Hii ndiyo kauli ya wana Injili Family Choir International.